Huwa ni mpenzi mwana michezo. Ni wasaa mwingine tena tunakwenda kujadili masuala ya kimichezo kuhusiana na klabu kubwa Tanzania, na si wengine tena tunazungumzia klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ambao wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza, mchezo wa makundi, mchezo unaozungumzwa sana hapa Tanzania, mchezo unaozungumzwa sana East Africa, na mchezo unaozungumzwa sana Afrika katika mechi zote za kwanza za makundi. Kwa nini mchezo huu unazungumzwa sana kwa klabu ya Young Africa? Young Africa licha ya kuwa wako na fomu ambayo haijasimama kwa kunyohoka moja kwa moja, si fomu nzuri ambayo walikuwa nayo kipindi cha miaka miwili ya nyuma, lakini wameendelea kuonesha kwa nini ni klabu kubwa hapa Tanzania na kwa nini ni klabu kubwa kule barani Afrika. Na kinachozungumza sana ni kuhusiana na uwezekano wa klabu ya Young Africa kufuzu hatua ya makundi, kwa sababu wamewekwa kundi gumu. Mchezo wa kwanza unapigwa hapa Zanzibar, pigwa majira ya saa 10, lakini Young African wameanza mazoezi yao rasmi taratibu, na wameanza kufanya mazoezi ya viungo na kufanya mazoezi ya set pieces. Wanajitahidi kuendana na kasi ya mchezo utakaopigwa siku ya Jumamosi. Kocha mkuu wa klabu ya Young African amezungumza na wakati alipoulizwa kuhusiana na baadhi ya nyota kurejea ndani ya kikosi cha Young African, lakini pia na ameulizwa kwa nini amefanya mazoezi sana ya set pieces, lakini jibu lilikuwa ni kwamba anafanya mazoezi, anaifanyisha timu yake mazoezi kulingana na approach anayotaka kuitumia katika mchezo husika, lakini pia na kulingana na mpinzani wake anacheza vipi, mpira wa namna gani. Lakini linaloendelea kuvutia ndani ya mazoezi ya klabu ya Young Africa ni kwamba Prince Mfumbulela Dube ameendelea kufanya mazoezi ya peke yake ya kutumia nafasi, na hii inakwenda kumuongezea kitu na ule ukomavu mkubwa ambao yupo nao, na ameshindwa kutumia nafasi katika michezo mingi, lakini kocha amesema hana namba 9 mwingine ambaye anaweza kumwamini kwa 100% zaidi ya Prince Mfumbulela Dube. Licha ya kwamba yupo na Handi Boyeli, lakini Dube ataendelea kuwa ndo namba 9 chaguo la kwanza, kwa sababu pia anampa ofa nyingi, anampa vitu vingi, anampa vitu vingi uwanjani, kiwemo kulink up na wachezaji wengine. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana kwa kocha mkuu kusema atakwenda kumwanzisha benchi Prince Mfumbulela Dube, lakini mchezaji Pacome Zouzoua naye pia amekwisha kuwa tayari, amekwisha pona majeraha yake madogo ambayo alikuwa nayo, lakini ni kwa sababu pia alikuwa anacheza katika michezo mingine ambayo hata alipokuwa na majeraha aliendelea kuperform. Sasa mchezaji Clement Mzize naye pia atakuwa hayupo katika kikosi cha Young African cha kipindi hiki, lakini mchezaji Kwasi Atoula yeye ameungana na wenzake kufanya mazoezi ili kuwapa at least ile changamoto, na wachezaji wengine kama tunamzungumzia Mudathir Abbas naye pia amerejea katika kikosi cha Young Africa. Sasa tunachosubiri tuone siku ya Jumamosi. Niambie shabiki wa Young African, unahisi huyu mtoto mdogo tunakwenda kumkanda goli ngapi? Niambie kwenye comment hapo, kwa sababu hawa watoto wa kutoka Morocco inabidi tuwafunge ipasavyo, inabidi tusiwahurumie, kwa sababu mchezo unakaofuatia tutakuwa tupo away na tunabidi tushinde kwa kishindo mchezo wetu wa kwanza. Usahau kusubscribe, tutakutana wakati mwingine. Asante sana, asante. Young African Dam Dam.